Ndugu zangu, tukawa na mtu mzalendo anayependa nchi yake kwa dhati, anayewapenda watu wa nchi yake kwa dhati, asiyojikweza, asiyekuwa na makuu, anayemwamini Mungu, anayekitambua Chama cha Mapinduzi ndicho kimemfikisha hapo, baada ya pale, baada ya kuteuliwa, tumekaa na Magufuli. Sasa una watu wowote? Anasema watu wangu mimi CCM. CCM itakaoniletea ndio nitakaofanya nao kazi. Kwa sababu mimi nakutegemea wewe, nategemea kamati kuu, pangeni. Ya jukwani kusema niachieni mwenyewe na mdomo wangu. Lakini hayo mengine hayo nimekuachieni nyie. Sina wapambe na waleteni, lazima huyu awepo, huyu awepo, huyu awepo. Mtakayempanga, pangeni. Mimi nimegombea lakini sikuwa kama huyo. Sikuwa na mbwembwe nyingi lakini ni wapambe nilikuwa nao. Ndio maana nasema Magufuli ni mgombea sampuli nyingine. Sampuli mpya kabisa hii. Sifa nyingine ya Magufuli ni mtu anayependa kuona matokeo ya kazi anayoifanya na kazi aliyopewa kufanya. Kwa mfano, mnakwenda kwenye ziara, mna miradi miwili mitatu hivi. Pengine mna mradi Arusha, mwingine huko Babati. Akishamaliza hapa anasema mimi nakwenda kulala Babati. Naambia lakini jioni, anasema mzee, sitaki kwenda pale, na mimi na wewe tufike pamoja. Nataka niende nikahakikishe kwamba kila kitu kimepangwa kama vile inavyotakiwa. Hivi wa Tanzania, mkapata rais anayependa kazi zake zifanikiwe na ni mfuatiliaji hodari wa kazi hizo, tunataka nini zaidi ya hicho? Tupate nini? Tupate mtu wa namna gani? Magufuli oye! Wazee wangu, ni mtu asiyokubali kushindwa, ni mtu mbunifu. Kuna wakati naweza kuwa mna matatizo, eneo lake yana matatizo, lakini atakuja atakwambia hatuna tatizo hili, lakini mimi rais nafikia kufanya hivi hivi hivi, uniunge mkono tu. Lakini kama unaweza kuambia hazina nao waniongezee pesa kidogo, wakinipa kidogo, mimi najua namna ya kuzigawagawa hizi makandarasi, hawa wafurahi, waendelee kutufanyia kazi. Lakini anachukia sana wazembe, anachukia sana uzembe, anachukia sana ubabaishaji, ubabaishaji. Wale wazembe wababaishaji wala rushwa hawatampenda, lakini Watanzania ndio tunayempenda rais wa aina hiyo. Tukitaka nchi ipige mbele hatua, lazima tupate mtu atakayetufikisha hapo.
Magufuli anatosha, anafaa sana kuwa rais wa awamu ya tano ya nchi yetu.